na Jumapili. Jioni Jumapili. Nakumbuka nilikuwa nimesimama kwa ajili ya kufundisha. Na nilikuwa nimesimama kwa ndani ya kanisa. Mlango ulikuwa unaonekana wazi na kulikuwa na watu wamekuja kwa pale nje. Niliona baba mmoja akija akasimama kwa kule nje ameweka mikono yake. Lakini anashindwa kutulia. Na tulikuweka na speaker mpaka nje na wakaendelea kutusikiliza. Baadaye nikaita watu wanaotaka kutengeneza maisha yao. Nikaona na yule baba akitoka kule mmoja kwa mmoja akipepesuka. Akaja mbele akapiga magoti. Nikaongoza sala ya toba. Naye akafanya sala ya toba kwa shida kwa sababu alikuwa amelewa. Baada ya siku tatu nne tukatembelewa na mtu ofisini hapa hapa Arusha. Akasema mimi natokea lile eneo ambalo mlikuwa na mkutano huko. Nataka kuuliza, kuna ndugu yangu mmoja alikuja amelewa. Lakini tangu alipotoka kuja kutoka pale hajagusa pombe, ameacha, anavaa vizuri. Kuna chakula alikuwa hawezi kula anakula. Fikiria ule mtu amechukua hatua kutufuatilia kote kuna kutuuliza mmempa nini. Tukasema tumemkutanisha na Yesu. Ni hicho tu, hatuna cha zaidi, tumemkutanisha na Yesu, tukaomba pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Fikiria jinsi ambavyo alikuja amelewa, ameogopa hata kuingia kanisani. Sijui alichokuwa anawaza. Sijui alichokuwa anawaza. Lakini akapata nguvu za Mungu ambazo zinatokana na upendo wa Mungu kukuvuta. Fadhili zake zinakuvuta, mapenzi yake yanakuvuta. Kwamba haijalishi hali niliyo nayo, bado huyu Mungu ananipenda. Unajikuta unaenda. Nilikuwa mkoa mwingine, nilifikia nyumbani kwa mtu. Si mara nyingi ninakaa nyumbani kwa mtu. Na nimekaa pale nimepumzika, ametoka kazini jioni. Akaniambia mwalimu tanisametu. Nyumba yake ilikuwa kwenye magorofa, flat size. Akaniambia tanisametu ndugu yangu. Nikaambia kwa kosa lipi? Akaniambia kwa sababu nimepita kwenye flat yote hii, nimepita kila chumba kugonga. Mwalimu ninaye huko kwenye chumba changu. Mwalimu ninaye kwenye apartment yangu. Mwalimu ninaye huko. Nimepita kwenye nyumba za jirani. Nikaambia kwa ajili ya nini? Ambia waje jioni hapa wakusikie. Baada ya muda si mrefu watu wakaanza kugonga hodi. Wanagonga hodi. Wanaingia mpaka sebule ikawa ndogo. Wanaingia. Sasa najiuliza, nasema kitu gani? Mungu akaniambia shuhudia maisha yako. Na nilivyokusaidia. Kwa hiyo mimi nikatoa ushuhuda wa maisha yangu na Yesu alivyonisaidia. Nikamwambia na wewe Yesu anaweza kukusaidia, na wewe Yesu anaweza kukusaidia. Wakati tunaendelea na huo ushuhuda, akaingia mtu mmoja amelewa. Na ilikuwa kasi kweli kumtuliza, lakini alikaa. Niliposema kuna mtu anaswali, maana lilikuwa eneo lina wasomi wengi sana. Kuna mtu anaswali. Yule alielewa ndio akanyosha kidole. Wakaanza kumkataza kwamba usimsumbue mwalimu, ikamwambia muache aulize. Swali lake alilouliza ni hili: mtu akiwa amelewa anaweza kuokoka? Hallelujah. Unaweza kuelewa kama ninatafakari mistari nao niambia upendo wa Mungu ni mkubwa. Ni mkubwa kuliko pombe yako, ni mkubwa kuliko ulevi, ni mkubwa kuliko dhambi uliyo nayo. Upendo wa Mungu ni mkubwa. Kwa nikiwa na neno la namna hiyo ndani yangu, unaweza kuelewa jibu nililomwambia. Mwambia naam kabisa utaokoka. Watu wengine pale pale wakasema hakuna, mwalimu asikusumbue huyo. Nikasema hamumjui Mungu ninayemsema. Nikasema kama unataka kuokoka ndugu yangu, piga magoti hapa. Akanyanyuka akipepesuka.
akapiga magoti. Nikasema na watu wengine wanaotaka kuokoka wapige magoti. La sivyo unaweza kaenda tu nyumbani kwako, ndio nimemaliza mahubiri hivi. Wakanyanyuka wakaanza kuondoka. Wakaondoka, akabaki yule baba na mke wake. Nikaongoza sala ya toba. Na akanyanyuka na akipepesuka. Na akaondoka. Ni miaka mingi, lakini sasa hivi ni mtumishi wa Mungu, alishaacha pombe, amekaa ndani ya Yesu. Sina uhakika wale wengine walioondoka wakifikiria Mungu hawezi kumuokoa mlevi, sijui kama wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikuulize swali, ni wangapi ukienda kanisani umepiga suti yako vizuri, akaja mlevi anapepesuka alafu akakaa hapo, ananuka pombe ya miezi mitatu? Watu wengi sana wanahama fomu, au wanahama anapokaa, anakosa jirani. Na saa ingine amekuja hata kitabu cha nyimbo hana, kama mnatumia vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Tulikuwa mahali fulani kwenye mkoa huu wa Arusha, sitataja mahali, lakini tulikuwa mahali fulani, nilikuwa nafanya seminar ya siku kadhaa kwenye kanisa moja. Alafu kila siku alikuwa anatokea mwanamke kicha. Na amefukuzwa na mume wake kwa sababu alikuwa kicha. Anakuja kila siku. Saa ingine atakuja mpaka hapa, atasimama, ataanza kucheka tu. Anacheka, atazunguka. Wahudumu na wenyeji wa ile kanisa wakaamua kumtoa. Roho Mtakatifu akasema waambie wasimtoe. Nikamwambia naomba msimtoe. Lakini hana utulivu, na mwacheni tu. Madam hasumbui mtu. Kama kichaa kinamsumbua yeye mwenyewe. Hasumbui mtu. Mwacheni. Akiamua kukaa haya, akiamua kutembea tembea, mwache atembee. Siku ya kwanza hivyo, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano. Mungu akamfungua, sijamwombea. Akamfungua, sijamwombea. Na mume wake aliposikia amepona, alikuja spidi. Hallelujah. Kwa nini nakueleza kitu cha namna? Nataka ufahamu. Upendo wa Mungu ni wa ajabu sana. Haijalishi mahali unapopitia ni msimu wa namna gani. Yule mama aliolewa vizuri tu akiwa na kiriti mamu. Hatujui kilichotokea, akapata ukichaa akiwa kwenye ndoa akafukuzwa. Ulikuwa ni msimu mwingine katika maisha yake. Wakati tarehe hizo hizo watu wengine wanafunga ndoa hawana shida. Tarehe hizo hizo mtu mwingine anaomba kwa Mungu, ninaomba nipate mke wa kuoa. Mwingine amefukuzwa. Nai, yule dada alikuwa hajitambui ni kitu gani kinaendelea, lakini upendo wa Mungu ulikuwa pale pale. Wakati hajawa kichaa, Mungu alimpenda. Wakati ni kichaa, Mungu alimpenda. Na alipofunguliwa kichaa, Mungu alimpenda. Hallelujah, hallelujah. Nataka ufahamu hili, hata unapoingia katika mwaka huu, haijalishi msimu unaopitia, inawezekana umepita na hali hiyo hiyo katika mwaka huu kutoka mwaka jana na hujaona mabadiliko, zimebadilika tarehe. Na unapita mahali pagumu. Kuna watu wengine ambao wamemaliza mwaka na misiba. Wakati wengine wanasherehekea mwaka mpya, wao wana huzuni, wanalia. Wako wengi. Leo nimeshapigiwa simu na watu tofauti tofauti. Wengine wanasema tuko mahali tunasindikiza maiti. Mwingine anasema niko hospitali mtoto hajitambui. Mwingine anasema hiki. Unasoma zile messages za watu na unaona kabisa kila mtu ana uharaka wake. Wakati wewe uko unasikiliza neno la Bwana, mwingine yuko hospitali, mwingine yuko jela, mwingine anazika, mwingine anasafirisha maiti. Itakuwa ni hatari sana tukifikiri Mungu anakupendelea wewe, amekupa kiti cha kukaa. Tukifikiri kwamba wale hawapendi. Na inawezekana kuna wengine ambao wanapita kwenye hali ngumu sana ya dhambi zao.
lakini tunaye Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Tafakari ya tano na ya mwisho. Tafakari ya tano na ya mwisho. Mungu anataka pendo lake liishi ndani yetu siku zote katika misimu yote. Mungu anataka pendo lake liishi ndani yetu siku zote na katika misimu yote. Mungu anataka pendo lake liishi ndani yetu siku zote na katika misimu yote. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 ule mstari wa 16 alafu ndasoma wa 13. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 16 alafu ndasoma wa 13. Ule wa 16 unasema, nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Chikio, nasi tumelifahamu pendo alilonalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Mstari wa 13, katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha roho wake. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha roho wake. Unganisha na Warumi 5:5. Warumi 5:5 unakuta kipengele kinachosema pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mungu ni upendo. Mtu anayekaa katika upendo, Mungu hukaa ndani yake na yeye anakaa ndani ya Mungu. Na tunafahamu ya kwamba tuko ndani yake kwa sababu ametushirikisha roho wake. Na Warumi 5:5 inatuambia pendo la Mungu limemiminwa ndani kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unakuta Petro aliomba kwenye kile kitabu cha Waefeso, kama unaweza kawa unajiombea wewe mwenyewe, hiyo sala itakusaidia sana. Waefeso 3 kuanzia ule mstari wa 17 mpaka wa 19. Waefeso 3:17 mpaka 19 inasema hivi: Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Unaweza ukachukua hiyo mistari ukaitengenezea sala inayokuhusu wewe mwenyewe, ukasema: Kristo akae moyoni mwangu kwa imani, nikiwa na shina na msingi katika upendo, ili nipate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi, nipate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Hii ni sala ambayo unaweza kaifanya kwa ajili yako mwenyewe. Na mimi nataka nikuonyeshe namna kwamba katika hii kutafakari, ili usije ukasahau, haijarishi siku unayopitia, haijarishi msimu unaopitia, jikumbushe ya kwamba Mungu anakupenda. Tunaenda sawa sawa. Jikumbushe kila siku Mungu anakupenda. Jikumbushe, haijalishi unapita mahali pagumu, jipige kifua na kusema Mungu ananipenda. Mungu ananipenda. Huwezi kujua kitu utakachofanya ndani ya maisha yako na ndani ya moyo wako. Haijalishi Mungu bado hajajibu jinsi unavyotaka, Mungu anakupenda. Haleluya, haleluya. Haijalishi unapita kwenye dhiki, Mungu anakupenda. Haijalishi dhambi inakusonga, Mungu anakupenda. Haijalishi unapita kwenye utakatifu, Mungu anakupenda. Haleluya, haleluya. Uko juu ya mlima, Mungu anakupenda. Uko bondeni, Mungu anakupenda. Uko ndani ya tarunu ya moto, Mungu anakupenda. Uko mahali moto haupo, Mungu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Oh, una hela mfukoni, Mungu anakupenda. Una hela mfukoni, Mungu anakupenda. Haleluya, haleluya.
Oh, hata kama msichana hakuna kijana anayekuambia I love you. Oh, Yesu anakuambia I love you. Kama unafikiri natania kasome Biblia yako. Nilimuuliza msichana mmoja nikasema mwaka mzima kuna mtoto amesema I love you. Kwa sababu tulikuwa tunaomba au lewe. Akaniambia mwalimu sijasikia. Mwaka mzima usifanye mchezo. Wengine bado hawajataka. Unafikiri ni mchezo kila siku unakaa kwenye kioo unajitengeneza. Jana unajitizama mpaka wewe mwenyewe unajisifia leo nimetoka. Unapita kila mahali wakuone. Na wanakupita kama vile hawakuone. Wanakusemesha maneno yote kasoro lile unalotaka. Oh, msichana unisikie, kama hakuna anayesema I love you, Yesu anasema I love you. Hallelujah, hallelujah. Na atakuletea wakwako. Karava shandara bakuri. Rika shandara bakura. Nataka niombe kwa ajili yako. Kama umevuka mwaka 2019 na hali ya kufikiri na kuzani kwa sababu ya hali unayopitia, upendo wa Mungu umepungua kwako au hauko, na kuna hali ambayo imetokea ndani yako juu ya mazingira yako ya kiroho, inawezekana umeacha kuomba au umepunguza kuomba, umeacha kwenda kanisani, kuna watu ushirikiane nao, umeacha kumtumikia Mungu, ukifikiria kwamba Mungu amekusahau, Mungu ameacha, nataka niombe kwa ajili yako ili Mungu aweze kuzihirisha pendo lake. Kwa sababu palipo na pendo lake pana fadhili. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Biblia haisemi kwa maana jinsi hii aliwapenda waliookoka. Haisemi kwa maana jinsi hii Mungu aliwapenda wa Kristo, inasema kwa maana jinsi hii aliupenda ulimwengu hata akamtoa. Kwa hiyo udhihirisho wa Mungu na pendo lake, kuna kitu anachilia kutoka kule kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah, hallelujah. Na inawezekana unanisikiliza ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma ukaacha kufikiri Mungu hakutaki tena. Na no, Mungu anakutaka. Inawezekana umejikataa, lakini Mungu hajakukata. Inawezekana hujaokoka na huna uhakika kama Mungu anakupenda. Na mimi niko hapa kukuambia Mungu anakupenda. Funika macho yako. Mungu liye hai katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya nafasi hii, asante kwa ajili ya neno hili, asante kwa kutukumbusha kwamba tusije tukasahau. Kwamba ijarishi mazingira tunayopita na misimu tunayopitia, bado unatupenda. Ni neema iliyoje, ni furaha iliyoje kujua ya kwamba uko upendo wa kwako. Ambao ni mkubwa kuliko upendo wa aina mwingine huo wote. Upendo mwingine unaweza kuchuja, unaweza kupungua, unaweza kuyumba, lakini sio wako. Mungu tupe kujua hili. Maana ndilo lililofanya ukamwachilia Yesu pale msalabani. Ili kuonyesha pendo lako. Ili kuonyesha pendo lako. Tupe neema ya kuona hicho ewe Bwana. Na mimi naomba kwa ajili ya dada yule na kijana yule na yule baba na yule mama ambaye hajakujua kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mungu uliye hai. Naomba neema yako iliyoachiliwa pale msalabani ifunuliwe kwako. Asipokee neema hii bure, achilie kama vile ulivyoachilia uhai wa mtoto wako kuonyesha upendo. E Mungu, kuna kitu gani kikubwa ambacho tunaweza tukakupa kama sio mioyo yetu pia? Ni kitu gani tunachoweza kutoa kama sio mioyo yetu? Ulitoa maisha yako e Bwana Yesu, basi tunatoa maisha yetu kwa ajili yako ili uweze kupata nafasi ya kuishi ndani yetu na sisi tuishi ndani yako. Ni neema iliyoje kutushirikisha roho yako. Hakuna mwanadamu anaweza kushirikisha roho yake mtu mwingine. Ni wewe peke yako. Peke yako. Uliyeitwa mwana wa Adamu. Mwana wa Mungu. Naomba kwa ajili ya wale ambao, e Bwana, kwa hali wanazopitia, wamefika mahali wameona kama vile umewaacha.
Ninaomba kwa ajili ya yule ambaye amerudi nyuma kwa sababu alifikiri humtaki tena. Wala hajishughulishi. Anashangaa tu kwamba yuko kwenye uwanja huu. Anashangaa kwamba ananisikiliza anaponisikiliza. Lakini kwa sababu ulimkusudia aweze kusikia hili. Unanisikiliza kwa njia ya redio, unanitazama kwa njia ya television. Uliacha kwenda kanisani, uliacha kumtumikia Mungu, uliacha hata kusoma Biblia, uliacha hata kuomba. Ukarudi duniani kabisa. Ukifikiri Mungu amekukataa, niko hapa kukueleza ya kwamba Mungu hajakukataa. Bado anakupenda na bado anakuhitaji. Bado kuna nafasi yako pale msalabani. Bado unaweza ukasema, "Ee Bwana, nakuja kwako, naomba unipokee." Hakuna chui anayeweza kujibadilisha madoa yake. Kwa usijaribu kujibadili kwanza ndipo uje kwa Yesu. Njoo kwa Yesu kwa sababu ndani yake kuna uwezo wa kumbadilisha mtu. Tabia yake na maisha yake. Kuna uwezo wa kumbadilisha. Hiyo nguvu huna, ndio maana hujaweza kujibadilisha. Wanadamu hawawezi kukusaidia, Yesu peke yake anaweza kukusaidia. Biblia inatuambia tuweze kuwa na imara katika imani ndani yake. Na tuishi ndani yake. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shetani ninakuamuru achia roho za watu hao. Achia nafsi zao. Achia katika jina la Yesu. Roho ya udanganyifu tunaiondoa na roho wa kweli aingie ndani. Na kusafisha fikra zao. Na kuondoa utando wa giza. Na kuachilia nuru ya injili. Na nuru ile ambayo ndani yake kuna habari njema. Ya kwamba haijalishi mahali wanapopitia, walikufa kwa ajili ya kila mmoja wao. Ee Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haijalishi ee Bwana, wajue kwamba pamoja na kwamba hupendi kile wanachokifanya kinachoitwa dhambi, lakini unawapenda wao ee Bwana. Na waje jinsi walivyo pamoja na dhambi zao. Maana pale msalabani ulizichukua dhambi, huwezi kuchukua kama ukupewa. Ee Bwana, na wewe unasubiri uletewe. Na mimi naomba huyu aliye nazo akuletee pia. Akuletee ee Bwana. Huwezi kuwapumzisha wenye mizigo kama tusipokuletea. Na ndio maana tunakuletea mzigo. Kwa nini wanafikiri unaweza ukachukua dhambi kama hatukuletei? Katika jina la Yesu. Neema yako ifunuliwe ee Bwana. Roho yako Mtakatifu amjalie kila mmoja. Malaika wavunao wawe pamoja nasi. Ni siku za mwisho hizi, karibu unarudi. Ee Mungu, katika jina la Yesu. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa uaminifu wako. Sifa na heshima ni za kwako. Tukiwa tumefunika macho nauliza swali hili muhimu. Unajua ya kwamba Yesu si Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana yake hujaokoka. Kuokoka si dini mpya, ni uzima wa milele ndani ya mtu. Ni kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni kuhamishwa kutoka gizani na kuingia nuru, kutoka mautini kuingia uzamani. Ni kuwa na uhakika wa maisha yako ya sasa na ya baadaye. Kuokoka ni kumkaribisha Mungu katika Kristo Yesu ndani yako aishi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni kupokea uzima wa milele, uzima wa Mungu ndani yako. Ni kumiminiwa pendo la Mungu ndani yako. Hutakuwa tu unalisikia, lakini utakuwa unaliishi ndani yako. Inawezekana ulikuwa umeokoka karudi nyuma na hujapata nafasi ya kurudi kwa Bwana. Ni nafasi yako ya kusema ndio tena kwa Bwana. Uito wa Mungu hauna majuto. Maana yake haijalishi alikuwa amekuita namna gani na ulikuwa umepita mahali pagumu ukifikiri Mungu amekusahau. Uito wake uko pale pale, anachotafuta rudi kwake. Usifanye kazi hewani, usifanye kazi hewani. Rudi kwake, mtembee pamoja naye. Tembee pamoja naye. Inawezekana uko unapita mahali pagumu kiasi ambacho unasema Mwakasege hujui mahali ninapopitia. Yesu anasema njooni kwangu nyinyi wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, nira yangu ni laini na ni nyepesi. Nitawapa raha nafsi mwenu. Ukipeleka mzigo kwa Yesu, usiondoke. Maana yake toka pamoja naye. Jifunge nira pamoja naye. Ulibeba huo mzigo peke yako ukakulemea. Ukishatua, hakikisha kwamba unaondoka na Yesu ndani yako katika maisha yako. Ili kila mzigo utakaokuja hautakulemea tena kwa sababu atakuepo ndani yako, atakuepo ndani yako. Kila mtu ambaye anajua hajaokoka anahitaji kuokoka, nyosha mkono wako mahali ulipo sasa katika jina la Yesu. Asante, asante. Na ulikuwa umerudi nyuma unataka kurudi kwa Yesu, na wewe nyosha mkono wako mahali ulipo. Karabasha korobosuka. Karabasa. Kila mtu aliyenyosha mkono, simama kwa miguu yako. Na nasikia rohoni kukueleza maombi ya kesho wakati tunaendelea. Endelea kusimama tu. Kesho tutakuwa na kitu kizuri sana. Kuomba kwa ajili
ya watu ambao Mungu anawaleta kwa ajili ya misimu maalumu ya maisha yako. Hujawahi kusikia kitu cha namna hiyo? Kuna watu ambao Mungu amewakusudia kwenye misimu ya maisha yako, na wengi sana wanapanguliwa. Wengi sana wanapanguliwa, wengine wanakaa pamoja na wewe mpaka ule msimu umeisha na hutambui. Karaba shakara wasike. Naona na mtu mwingine ambaye amelemewa sana kiasi ambacho anasema, Mungu asiponisaidia hapa, sijui kama naweza nikadumu ndani ya wokovu, wakati wenzako wanakuja hapa na wewe njoo pia. Jesus, nionapo amani kama shwari. Wakati tunaimba huu wimbo njoo mara moja kwa Yesu, kama unanisikiliza kwa radio usibadilishe station yako, tufanye sala pamoja. Njoo kwa Yesu, simlazimishe mwenzako kuondoka. Kwenda kwa Yesu ni muhimu kuliko kwenda nyumbani. Nenda nyumbani ukishampata Yesu. Njoo na vitu vyako, siache kwenye kiti. Niyo napo amani kama shwari, hawa niyo napo shida. Wow.
unanitazama kwa njia ya runinga, mahali popote pale unanisikiliza kwa njia ya mtandao au kwa njia ya CD au kwa njia ya DVD, popote pale ulipo katika ulimwengu wa roho hakuna umbali, katika sala hakuna umbali. Kwa wakati tunafanya sala pamoja na mamia na mamia na maelfu ya watu walioko hapa jijini Arusha ambao wamekubali kufanya sala hii, na wewe mahali popote pale ulipo ungana pamoja nasi tunapofanya hii sala, ukiamini ya kwamba huyu Yesu yuko karibu na wewe kuliko pumzi yako, yuko pamoja nasi hapa, yuko karibu na wewe pia pale utakapokuwa unaomba, na Mungu anakusikia, anakupenda. Kumbuka tulikotoka, fuata maneno haya, chukua sala hii kuwa ni ya kwako. Sema, ee Mungu Baba, nimekuja mbele zako, asante kwa upendo wako, asante kwa kunipenda, ninaomba unisamehe jambo lolote, dhambi yoyote nililokukosea. Ninatubu kwako, naomba unisaidie, naomba unisamehe kwa kukata tamaa, kwa kukatishwa tamaa. Ee Mungu, nakuja mbele zako, nimefungua moyo wangu na kukaribisha ndani yangu. Ingia kwa upya kwa uweza wa Roho wako, uwe mwokozi wangu, uwe kiongozi wangu, uwe Bwana kwangu, katika jina la Yesu. Nidumu ndani yako siku zote za maisha yangu, nikutumikie wewe, nikuishie wewe. Ee Bwana Yesu, ninakuomba pendo lako ulilolionyesha pale msalabani limimine ndani yangu kwa uweza wa Roho wako, kwa uweza wa Roho wako. Nione upendo wako, nitembee katika huo upendo kila mahali, kila wakati, siku zote. Asante Yesu kwa kunisikia, kwa kunisamehe, kwa kuniokoa, kwa kunirudisha kwako, kwa kunitia nguvu, kwa kunipa upendo wako na kwa kunipenda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kunyosha mkono wako kwa Bwana mpaka kule nyuma, ukiweza kusimama unaweza kusimama tu. Niombe sala hii muhimu. Pendo wa Mungu, usije ukakupita pembeni. Pendo wa Mungu, unaweza ukakupita pembeni, si kwa sababu Mungu hakupendi, lakini kwa sababu huoni unapokuja, huoni unapokuja, kwa sababu unaona kama kila mtu amekukasirikia, kila mtu akutaki, kila mtu amekuchukia. Unatizama mazingira yaliyoko, unasema kama Mungu angekuwa pamoja na mimi nisingekuwa napitia hapa. Upendo wa Mungu ni mkubwa, ni wa milele. Hakuna kitu kinaweza kikakutenga na upendo wa Mungu. Akipo Mungu liye haya, asante kwa uaminifu wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa sababu unatupa nafasi tukumbuke, tusije tukasahau ya kwamba unatupenda. Tusije tukasahau, haijalishi msimu tunaopita, haijalishi tarehe tunayoingia na kutoka, haijalishi saa tunayoingia na kutoka, haijalishi nukta, haijalishi sekunde tunayoingia na kutoka. E Mungu, ndani yetu Roho wako ambao ulimtuma kutukumbusha pia, atukumbushe tupate kujua ya kwamba unatupenda na unatupenda upeo. Ndivyo neno lako linavyotuambia, kwa maana jinsi hii uliupenda ulimwengu hata ukamtoa mwana wako wa pekee. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ili tusiangamie, ili tusipotee, ili tusiishi maisha ambayo sio yale uliyopanga. Upendo wako umetuvuta, e Bwana, upendo wako umetuvuta. Kila mtu aliyekuja kwako kavutwa na upendo wako, haijalishi alikuwa kwenye matope ya namna gani, upendo wako uliingia kule ndani. Uliingia kwenye matope, lakini wenyewe haukuchafuka. Upendo wako ni wa ajabu sana, ukatutoa kwenye matope, ukatusafisha, e Bwana, katika damu yako. Oh, upendo wako ukaingia mahali ambapo kuna ulevi mkali, na ukaingia ndani yake, lakini wala haukupata shida ya ile pombe. Ukatutoa ndani ya ule ulevi, ukatuwekea uzima wako na utakatifu wako. Ile kiu ya pombe ikakatika na kutoweka. Rasandarabakurabakasira. Oh, kama vile ulivyomkumbuka Rahabu, ukaenda ukamtoa katikati ya ukahaba aliokuwa nao. Oh, ulimpenda kiasi ambacho mpaka ulipeleka watumishi wakae kwake, wapate na msaada kwake, ili ijulikane
ya kwamba unampenda jinsi alivyo, na ukamtoa na ukambadilisha maisha yake akawa mtumishi wako, e Bwana, na mtumishi wako wa kutumo. Oh, wako wakina Rahabu wangapi mahali hapa, wako wakina Rahabu wa kike na wa kiume. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, niomba e Bwana upendo wako ambao umepita na kwenda kuwavuta na kuwavua mahali waliko kama samaki. Asante kwa sababu wewe ni Mungu liye hai, katika jina Yesu unawatoa na kuwatengeneza ndani ya upendo huo. E Bwana, unawabadilishia mavazi yao na kuwapa mavazi meupe yaliyooshwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, unawaondolea ile aibu ya kibinadamu, unawajazia nguvu zako, karabasa karabaka, unawaondolea yale mazomeo ya shetani, unawapa e Bwana neno lako la kuwatia moyo na kuwasaidia. Asante kwa ajili ya kaka huyu, asante kwa ajili ya msichana huyu, asante kwa ajili ya baba huyu na mama huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Shetani, hawa si wa kwako tena, hawa si wa kwako tena, hawa si wa kwako tena. Unaona pendo la Mungu lilivyowavuta tena, ulijaribu kuwaondoa mbali na upendo wa Mungu. Oh, ni kitu gani kitakatutenga na upendo wa Mungu? Hata mapepo hayawezi, hata shetani hawawezi, hatuwezi. Oh, dhiki haiwezi kututenga, njaa haiwezi kututenga, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakwenda kinyume kabisa na nguvu za giza na nguvu za mapepo majini. Pepo, umekaa ndani ya huyo, hutaki kukaa ndani yake, si wa kwako tena, si wa kwako tena, si wa kwako tena. Mwili huo ni hekalu la Roho Mtakatifu, mawazo yake ni kiwanda cha Mungu kuweka mawazo yake, sio ya kwako tena. Kwa mamlaka tulio nayo katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, ninakufunga sasa na kukuamuru, achia huyu msichana, achia huyu kijana, achia huyu kaka, achia huyu baba, achia huyu mama, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, mapepo ya tabia mbaya, ya tabia chafu, tunakukemea, toka katika jina la Yesu. Pepo la ulevi, katika jina la Yesu. Wa madawa ya kulevya, toeka. Ya sigara, toeka. Ya bangi, toeka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pepo la ugomvi na pepo la wizi, kila aina ya nguvu za giza ambazo umeweka huko ndani, toeka sasa katika jina la Yesu. Achia maisha ya watu hawa Mungu, katika jina la Yesu. Pita kwenye mabega ya maisha yao, nyenywa uzito wote walio nao, wekea wepesi e Bwana, wekea wepesi e Bwana, katika jina la Yesu. Wadumu katika wewe, we Mungu wakukumbuke wewe, kwa sababu na wewe unawakumbuka na wao, katika jina la Yesu Kristo. Wadumu ndani yako, asiwepo wakurudi nyuma tena, katika jina la Yesu. Na watu wote tuseme amen, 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 amen. Makofu kwa Bwana Yesu, haleluya. Kama umefanya isala na ulikuwa unafuatilia isala, Mungu amejibu yale maombi. Kama ulikuwa hujaokoka, umeokoka tena. Ulikuwa umerudi nyuma, Bwana Yesu amekurudisha tena kwake, na nguvu zake zimeingia ndani yako. Kwa hiyo dumu ndani ya Yesu, haleluya. Wangapi hapa ambao ni kwa mara ya kwanza kabisa, naona wengine wamechukua fomu, ndio wanafanya sala ya toba na kuokoka leo, nyosha tu mikono, siogope. Ya mkoe, jaza hizo fomu, jaza hizo fomu, na utapewa kitabu cha hongera kwa kuokoka, kitakusaidia. Inawezekana ulikuwa umeokoka huko nyuma na ukarudi kwa Bwana tena leo. Kama huna hicho kitabu, chukua, kitakusaidia. Ni sadaka yetu kwa Bwana, hatukiuzi, ni sadaka yetu kwa Bwana cha hongera kwa kuokoka. Kinakusaidia kujua unapofanya isala kitu gani kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Naomba utulie. Mungu wetu, tunasema asante siku yetu ya kwanza hii ambayo Bwana umeendelea kusema nasi, umesema nasi. Sifa ni zako kwa matendo makuu. Asante kwa wokovu huu ambao umewachilia na kumjalia mtumishi wako kuweza kuyanena haya. Libarikiwe jina lako kwa sababu ya kila mmoja ambao umemleta, umemsikizisha katika viwanja hivi vya reli. Na asante pia kwa ajili ya wale ambao umewasikizisha e Bwana wakiwa e Bwana majumbani mwao. Libarikiwe jina lako Kristo. Asante kwa sababu Bwana hata siku ya kesho neema yako uendelea kuiachilia kwa ajili ya mtumishi wako, ili anaposimama mahali hapa aseme katika haya ambayo Bwana umemjalia. Mungu wetu, tunaporejea majumbani, nenda nasi tufike salama, na ukitupa tena neema ya siku ya kesho kuweza kuja na kupokea. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kukushukuru Mfalme. Amen.